Maji, sasa hizi ni zile habari za watu walala salama, ambapo baadhi ya wazazi waliofika jini Nairobi kununua sare za wanafunzi wamepiga hatua na serikali kutaka vifaa vya masomo kununuliwa madukani kinyume na ilivyokuwa awali ambapo walizinunua shuleni. Na kulingana na wazazi, hatua hiyo ya serikali imehujumu shughuli nyingi za ununuzi na kusababisha msongamano kwenye maduka hayo wakati wanafunzi wanapojiandaa kurudi shuleni wiki ijayo. Aidha, wanaitaka serikali kuondoa marufuku hiyo ili kupunguzia wazazi mzigo wa kutafuta vifaa hivyo bila kupoteza muda katika maduka. Nimekuja mwendo wa saa 5 na nimepata kuna jam kubwa hapa. Still bado sijapata requirements zote ambazo zinahitajika shuleni. Ningeafadhalisha ikiwe shuleni kwa sababu kukuja huku pia ni kupoteza muda. Kama mimi nimetoka Kakamega, nilikuwa nimeambiwa niende Uhuru Market. Nikatoka Uhuru Market ndio nikaambiwa nikuje huku. So since 6 ni uniform. Ile wakati walikuwa napewa kwa shule ilikuwa mzuri. Maana tukao naenda shule hauna jamu laini kama hii. Unaenda hata kama jamu iko kuna space mnakaa pale kando mnamaliza, lakini sasa kusukumana inakuwa ni kasi ngumu kidogo.